Let's go to Genesis chapter 17. Twende mwanzo sura ya 17. And then verses 7. Mstari wa 7. That is just a verse, and then we will go to a verse of the day. Kisha huo ni mstari tu, kisha tutaenda kwa mstari siku. It is a verse to lead us in what we are doing. Ni mstari wa kusoma katika kile tunachokifanya. All of us together, let's read. And I will establish my covenant between me and you, and your descendants after you, in their generations, for an everlasting covenant, to be God to you and your descendants after you. Verses 8. Sorry, nane. Also, I give to you and your descendants after you the land in which you are a stranger, or the land of Canaan, as an everlasting possession, and I will be their God. I want you to note that verse number 7. Nataka utilie maanani mstari huo wa 7. The Bible says, and God will establish a covenant between himself. Biblia inasema Mungu ataimarisha agano kati yake. He doesn't have any other person to come in between. Hana mtu mwingine yeyote wa kuja katikati. So that person can be a witness of the covenant that he's making. Ili kwamba mtu huyo ashuhudie agano analofanya. So God says, I am making a covenant between me. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba ninafanya agano kati yangu. Between me and you. Kati yangu mimi na wewe. So there is no one who is above the one making a covenant. Kwa hivyo hakuna aliye juu ya yule anayetengeneza agano. There is no one who can witness the one who is making a covenant. Hakuna anayeweza kushuhudia yule anayetengeneza agano. Because he's above all power. Kwa sababu yuko juu ya nguvu zote. He's above all authority. Yuko juu ya mamlaka yote. And he says, I will establish my covenant between me and you. Na anasema kwamba nitaimarisha agano langu kati yangu na wewe. He was talking to our father Abraham. Alikuwa akiongea na baba yetu Ibrahimu. And we have now discovered that we are seed of Abraham. Na sasa tumetambua kwamba sisi ni mbegu ya Ibrahimu. And because we are a seed of Abraham according to Galatians chapter 3:29. Na kwa sababu sisi ni mbegu ya Ibrahimu kulingana na Wagalatia 3:29. You will be assured to know. Utahakikishiwa kujua. That if you belong to Christ. Ya kwamba ukiwa wa Kristo. Any covenant that was given between Abraham and God himself. Agano lolote lililotengenezwa kati ya Ibrahimu na Mungu mwenyewe. It is part of your life. Ni sehemu ya maisha yako. He says, and if you are Christ. Anasema kwamba kama wewe ni wa Kristo. Then you are Abraham's seed. Basi wewe ni mbegu ya Ibrahimu. God is making a covenant with Abraham and his seed. Mungu anatengeneza agano na Ibrahimu na mbegu yake. He says, if you are Christ, then you are Abraham's seed. Anasema ukiwa wa Kristo basi wewe ni mbegu ya Ibrahimu. And heir according to the promise. Na mrithi kulingana na agano. So any promise that was given to our father Abraham. Kwa hivyo agano lolote lililopeanwa kwa baba yetu Ibrahimu. It is our promise. Ni agano letu. He said it shall be to you and your descendants. Akasema itakuwa hivyo kwako na kizazi chako. Galatians chapter 3 verses 7. Galatia 3 mstari wa The Bible says in verses 7. Biblia inasema katika mstari wa 7. Therefore know that only those who are of faith. Kwa hivyo jueni ya kwamba wale pekee ambao ni wa imani. Therefore know that only those who are of faith. Kwa hivyo jua ya kwamba wale tu ambao ni wa imani. Therefore know that only those who are of faith. Kwa hivyo jua ya kwamba wale tu ambao ni wa imani. Are sons of Abraham. Ni wana wa Ibrahimu. Are you of faith? Je, wewe ni wa imani? Talk to me. Ongea na mimi. Are you of faith? Wewe ni wa imani? If you are of faith. Ukiwa wa imani. You are a son of Abraham. Wewe ni mwana wa Ibrahimu.
If you are of faith, I am of faith. Mimi ni wa imani. And because I am of faith, na sababu mimi ni wa imani, I am a son of Abraham. Mimi ni mwana wa Ibrahimu. If you are of faith, wewe ukiwa wa imani, you are a son of Abraham. Wewe ni mwana wa Ibrahimu. I will establish a covenant. Nitaimarisha agano. And after I have established this covenant, na baada ya kuimarisha agano hili, it shall affect your seed. Litaathiri mbegu yako. It shall affect your sons. Litaathiri wana wako. That's why when Isaac was born, ndio sababu Isaka alipozaliwa, the Bible says in Genesis 26, Biblia inasema katika Mwanzo 26, he became prosperous. Alifanikiwa. And he was very prosperous. Na akafanikiwa zaidi. God was making him prosperous. Mungu alimfanya afanikiwe. Because of the covenant of his father. Kwa sababu ya agano la baba yake. Because God said to his father, kwa sababu Mungu aliambia baba yake, I will not only establish this covenant between you and me, nitaimarisha agano hili sio tu kati yangu na wewe, but also to your descendants, bali pia kwa kizazi chako. Descendants begin from Isaac. Kizazi kinaanzia kwa Isaka. Isaac began to grow. Isaka akaanza kukua. Is it Genesis 26 verses 11? Mwanzo 26 mstari wa 11. The Bible says, Biblia inasema, and Isaac grew. Na Isaka akakua. He became rich. Akawa tajiri. Genesis 26 verses 11. Mwanzo 26 mstari wa 11. Aha. Then Isaac sowed in that land. Kisha Isaka akapanda kwenye nchi hiyo. And leaped in the same year 100-fold. Akavuna mwaka huo huo mara 100. And the Lord blessed him. Na Bwana akambariki. Now if you check before 12, sasa ukiangalia kabla ya 12, the Bible says it was during famine. Biblia inasema kwamba ulikuwa wakati wa kiangazi. He planted during famine. Alipanda wakati wa kiangazi. And in the same year, na katika mwaka huo, he had an abundant of harvest. Akapata mavuno tele. There was a famine in the land. Palikuwa na kiangazi nchini. There was a famine in the land. Palikuwa na kiangazi nchini. Besides the first famine, kando na kiangazi cha kwanza, that was in the days of Abraham, kilichokuweko siku za Ibrahimu. And Isaac went to Abimelech, king of the Philistines. Na Isaka kaenda kwa Abimelech, mfalme wa Filisti. In Gerar. Kule Gerari. And then what happened? Kisha nini kilifanyika? Then the Lord appeared to him and said, kisha Bwana akajitokeza kwake akamwambia, do not go down to Egypt. Usiteremke kule Misri. Live in the land of which I shall tell you. Ishi katika nchi ambayo nitakwambia. God knew that the land that Isaac was in, there was famine. Mungu alijua kwamba nchi ambamo Isaka alikuwa palikuwa na kiangazi. But he says, don't learn from what is happening. Lakini akamwambia kwamba usitoroke kinachofanyika. You are a son of my servant. Wewe ni mwana mtumishi wangu. And because I have a covenant with your father. Kwa sababu nina agano na baba yako. If your father did not die of famine, kama baba yako hakuuawa na kiangazi, you will not die of the famine. Pia wewe hutakufa kutokana na kiangazi. You shall plant in the midst of famine. Utapanda katikati ya kiangazi. And you shall have a harvest. Na utapata mavuno. I'm trying to show you about the covenant. Ninajaribu kuelekeza kuhusu agano. The covenant he made with Abraham. Agano alilolifanya na Ibrahimu. It becomes a surety in Isaac. Inakuwa hakikisho kwa maisha ya Isaka. The covenant he made with Abraham. Agano alilofanya na Ibrahimu. It becomes a surety in the life of Jacob. Inakuwa hakikisho katika maisha ya Yakobo. The sons of Isaac. Wana wa Isaka. Or rather the son of Abraham. Mwana wa Ibrahimu. Enjoys the blessing of the covenant. Anafurahia baraka za agano. And Isaac's son. Na mwana wa Isaka. Enjoys the blessing of the covenant. Anafurahia baraka za agano. And the children of Jacob. Na watoto wa Yakobo. Also enjoys the blessing of the covenant. Pia wanafurahia baraka za agano. Who are the children of Jacob? Watoto wa Yakobo ni kina nani? These are the Israelites. Hawa ndio wa Israeli. Jacob bore the 12 tribes.
tribes of Israel. Yakobo alizaa makabila 12 ya Israeli. So the 12 tribes of Israel. Kwa hivyo makabila 12 ya Israeli. A covenant was made before they were there. Agano lilifanyika kabla wazaliwe. Their father was there. Baba yao alikuwa pale. His name is Abraham. Jina lake ni Ibrahimu. I also want you to know. Na pia nataka ujue. Abraham was not a Jew. Ibrahimu hakuwa Myahudi. Abraham came from Arabia. Ibrahimu alitoka kwa Uarabu. God called him from the land of the Arabia. Mungu alimuita kutoka katika sehemu ya Waarabu. He chose him. Alimchagua. He called him out of the kindred. Alimuita kutoka katika familia yao. That's why God is telling him. Ndio sababu Mungu anamwambia. Get out of your kindred. Toka katika familia yenu. Because in this land. Kwa sababu katika nchi hii. In Arabia I have found somebody. Huko kwa Waarabu nimepata mtu. I have one that I can call. Nina mmoja ninayeweza kumuita. I have one that I can make a father. Nina mmoja naweza kumfanya awe baba. A father of nations. Baba wa mataifa. So when he comes into the land. Kwa hivyo anapoingia katika nchi. God tells him. Mungu anamwambia. You will be a father of many nations. Utakuwa baba wa mataifa mengi. Not one nation. Sio taifa moja. You will be a father of many nations. Utakuwa baba wa mataifa mengi. God begin to covenant with him. Mungu anaanza kufanya agano na yeye. And so Isaac is born na, on the way. Kwa hivyo Isaka anazaliwa hali kiendelea. Jacob is born on the way. Yakobo anazaliwa mambo yakiendelea. And now Jacob becomes the one to bring forth the tribe of Israel. Na sasa Yakobo anafanyika kuzalisha mataifa ya Israeli. And Jacob was a man who faced a lot of difficulty. Na Yakobo ni mtu aliyekutana na shida nyingi. He's a man who went through hard times. Ni mtu aliyepitia nyakati ngumu. He was opposed. Alizuiliwa. Even his name did not conquer with him. Hata jina lake alikukubaliana na yeye. It was not friendly to him. Halikuwa la kupendeza kwake. The name meant a conniver. Jina lilimaanisha mtu mjanja. A man who can be a conniver. Mtu anayeweza kuwa mjanja. And when he discovered he was a conniver. Alipotambua kuwa alikuwa mjanja. He goes into the valley of Jabok. Anaenda katika bonde la Yaboki. And he says my name must change. Anasema jina langu lazima libadilike. I am tired to be this kind of a man. Nimechoka kuwa mtu wa aina hii. I come to speak to you. Ninakuja kukunenea. A time comes you must stop to be just the same. Wakati unafika lazima ukatae kuwa ulivyokuwa. A time comes you must pray to change your destiny. Wakati unafika lazima uombe kubadilisha hatima yako. A time comes you must change everything around you. Lazima wakati ufike ubadilisha kila kitu karibu nawe. Jacob said. Yakobo akasema. I am a son of a man with a covenant. Mimi ni mwana wa mtu aliye na agano. But there are many things that are happening around me. Lakini kuna vitu vingi vyafanyika karibu nami. But one thing I know. Lakini kitu moja anachokijua. If I go down there. Nikienda pale chini. Call upon Jehovah. Nimuitie Yehova. I will change my life. Nitabadilisha maisha yangu. Hear me, church. Nisikizeni kanisa. There is no trouble beyond repair. Hakuna shida isiyoweza kurekebishika. There is no suffering beyond repair. Hakuna mateso yasiyorekebishika. Anything that you go through. Chochote unachokipitia. There is an answer in the valley of prayer. Kuna jibu katika bonde la maombi. There is an answer when you trust the Lord. Kuna jibu unapomtumainia Bwana. Jacob said I will trust in the Lord. Yakobo akasema nitamtumainia Bwana. The God of my father Abraham. Mungu wa baba yangu Ibrahimu. He called upon the name of God. Akaliitia jina la Mungu. And he said that you may change my name. Akasema kwamba badilisha jina langu. There the whole night. Na hapo usiku wote. Wrestled with an angel. Akangangana na malaika. When the angel came to him. Wakati malaika alikuja kwake. He said I cannot allow you to go. Akasema siwezi kukuruhusu uende. Until you bless me. Hadi nibariki. In the valley of Jabok. Katika bonde la Yaboki. The man was blessed. Mtu huyo akabarikiwa. You can never pray desperately. Uwezi ukaomba kwa moyo wote. And miss an answer in your life. Na ukose jibu katika maisha yako. The only problem we have. Shida ya pekee tuliyo nayo. When we go to pray. Tunapoenda kuomba. We do not pray desperately. Hatuombi kwa moyo wote. We pray having many other things. Tunaomba tukiwa na mambo mengine mengi. People pray thinking about many other things. Watu wanaomba wakifikiria mambo mengine mengi. People pray answering calls. Watu wanaomba wakijibu simu. The kind of a prayer Jacob prayed. Aina yaomba na Yakobo. It was a prayer. Yalikuwa maombi. That nobody was
was around there. Ambayo hakuna aliyekuwa karibu. Nothing could have made Jacob not to pray. Hakuna chochote ambacho kingemzuia kuomba. He said, "This night is me and Jehovah." Akasema usiku ni mimi na Jehovah. He was in the valley alone. Alikuwa bondeni peke yake. Calling upon Jehovah. Akiliitia jina la Jehovah. His life changed. Maisha yake alibadilika. And God called him Israel. Na Mungu akamuita Israeli. And today we have the blessed Israel. Na leo kuna mbarikiwa Israeli. Because of a man who prayed for a change of name. Kwa sababu ya mtu aliomba mabadiliko ya jina. You can pray for a change of your name. Unaweza kuomba jina lako libadilishwe. You may not change to be called that name. Huenda usibadilishe jina hilo liitwe jingine. But the power of that name. Lakini nguvu za jina hilo. If it is negative. Kama ni mbaya. It will be stopped permanently. Litasimamishwa milele. And a new name. Na jina jipya. Shall be spoken into your destiny. Litatamkwa katika hatima yako. I came to speak to the children of God. Nilikuja kunenea wana wa Mungu. And remind you. Na kukukumbusha. You are not alone on earth. Hauko peke yako duniani. You are a son of a covenant. Wewe ni mwana wa agano. Your father had a covenant with God. Baba yako alikuwa na agano na Mungu. I've come just to remind you. Nimekuja tu kukukumbusha. Your father had a covenant with God. Baba yako alikuwa na agano na Mungu. And the covenant that he covenanted with God. Na agano alilolifanya na Mungu. God said. Mungu akasema. I will establish my covenant. Nitaimarisha agano langu. Genesis 17:7. I will establish a covenant between me. Nitaimarisha agano kati yangu. And you. Na wewe. Between me and you. Kati yangu na wewe. And your descendants. Na kizazi chako. After you. Baada yako. In their generations. Katika vizazi vyao. Are we the descendants of Abraham? Je, sisi ni vizazi vya Ibrahimu? In our generations. Katika kizazi chetu. If you believe it, you say amen. Ukiamini sema amina. Say, I am a descendant of Abraham. Sema mimi ni kizazi cha Ibrahimu. In this generation. Katika kizazi hiki. So how have you become a descendant of Abraham? Kwa hivyo umefanyikaje uzao wa Ibrahimu? Galatians chapter 3:29 tells you. Wagalatia 3:29 inakwambia. If you be Christ. Ukiwa wa Kristo. Then you are Abraham's seed. Basi wewe ni mbegu ya Ibrahimu. And then Galatians 3:7 has also said. Kisha Galatia 3 pia imesema. If you are a man of faith. Ya kwamba kama wewe ni mtu wa imani. If you are of faith. Ukiwa wa imani. Then you are sons of Abraham. Basi wewe ni mwana wa Ibrahimu. I want us to touch this covenant. Nataka tuguse agano hili. Knowing that we are not tackling a subject of the Israelites. Ya kwamba hatuzungumzi agano ama mada ya Waisraeli. We are tackling a subject. Tunazungumzia mada. Where we have been put in. Ambayo tumeingizwa ndani. By the grace of God. Kwa neema ya Mungu. I say by the grace of God. Nasema kwa neema ya Mungu. It is like I call on you. Ni kama nikuite. And I ask you, what is your father's name? Nikuulize jina la baba yako ni nani. And you tell me your father is Kimilu. Uniambie baba yako ni Kimilu. And when you tell me your father is Kimilu. Kisha baada ya kuniambia baba yako ni Kimilu. I tell you your father had a covenant. Nikwambia baba yako alikuwa na agano. Between God and himself. Kati yake na Mungu. And this is what God said. Na hivi ndivyo Mungu alivyosema. If I tell you your biological father had a covenant. Nikikwambia baba yako wa ulimwengu alikuwa na agano. You will be so strong. Utakuwa na nguvu sana. Because you will say I am a man of a covenant. Kwa sababu utasema mimi ni mtu wa agano. Now this is not just a biological father. Sasa huyu sio baba wa kawaida tu. He is an eternal spiritual father. Yeye ni baba wa milele wa kiroho. By faith. Kwa imani. He bore you by faith. Alikuzaa kwa imani. Through Jesus Christ. Kupitia Kristo Yesu. He had a covenant with Jehovah. Alikuwa na agano na Yehova. He had a covenant with Jehovah Elohim. Alikuwa na agano na Yehova Elohim. He had a covenant before we were born. Alikuwa na agano kabla tuzaliwe. What are people suffering from today? Watu wanateseka kutokana na nini leo? The covenants that were made by their fathers. Maagano yaliyofanywa na kina baba zao. Before they were born. Kabla wazaliwe. And we are saying thou ancestral spirits. Na tunasema enyi roho za mababu. We bind you. Tunawafunga. You look at a family. Unaangalia familia.
familia. The family has no hope. Familia haina tumaini. Because of ancestral background. Kwa sababu ya misingi ya mababu. You look at a family. Unaangalia familia. There are things that are happening in that family. Kuna vitu vyafanyika katika familia hiyo. Because of ancestral background. Kwa sababu ya misingi ya mababu. And they say we do not know. Na wanasema hatujui. But we hear our fathers. Lakini tunasikia akina baba zetu. They have this and that. Walikuwa na hili na lile. And so children are suffering. Na kwa hivyo watoto wanateseka. Because of the background. Kwa sababu ya misingi. I have come as a spiritual father. Nimekuja kama baba wa kiroho. To tell you, beloved of God. Kukuambieni wapendwa wa Mungu. You do not belong to that lineage. Wewe sio wa kizazi hicho. I say you do not belong to that lineage. Nasema wewe sio wa kizazi hicho. If you are born of God. Kama umezaliwa na Mungu. You are sons of Abraham. Basi wewe ni mwana wa Ibrahimu. And if you are sons of Abraham. Na mkiwa wana wa Ibrahimu. You have a covenant with God. Unalo agano na Mungu. And a covenant with our father. Na agano na baba yetu. It has no curses on it. Halana alina laana ndani yake. The covenant of Abraham. Agano la Ibrahimu. It has no curses on it. Halina laana ndani yake. It has no generation of foundation. Halina misingi ya mababu. That can bring you down. Inaweza kurudisha chini. The covenant between Jehovah Elohim. Agano kati ya Jehovah Elohim. And our father Abraham. Na baba yetu Ibrahimu. He says. Akasema. I will establish you. Nitaikuimarisha. I will establish this covenant. Nitaimarisha agano hili. Between me and my servant Abraham. Kati yangu na mtumishi wangu Ibrahimu. And after I have established. Na baada kuimarisha. This covenant. Agano hili. It shall be forever. Litakuwa la milele. As long as your descendants are on earth. Bora vizazi vyako viko duniani. This covenant. Agano hili. It shall be a foundational covenant. Litakuwa agano la msingi. That will fight other covenants. Litakalopigana na maagano mengine. That my people may go through. Ili kwamba watu wangu wapite. Hear me, sons and daughters of God. Nisikizeni wana na mabinti wa Mungu. Do not measure a lot. Usifikirie sana. Do not measure so much. Usifikirie sana. On the background you came from. Katika msingi uliotoka mo. Do not measure too much. Usifikirie sana. On who was your great great grandfather. Kuhusu babu mkuu wako. I want you to measure. Nataka ufikirie. Now that I am born again. Sasa kwa kuwa nimeokoka. Where do I belong? Mimi ni wa wapi? I have a father. Ninaye baba. His name is Jehovah Elohim. Jina lake Jehovah Elohim. And Jehovah Elohim. Na Jehovah Elohim. He had a covenant. Alikuwa na agano. With my spiritual earthly father. Na baba yangu ulimwangu wa kiroho. And he said. Akasema. I will establish you. Nitakuimarisha. And I will establish your descendants. Na nitaimarisha kizazi chako. Who live in their generations. Wanaoishi katika vizazi vyao. We are the men in our generation. Sisi ndisi watu katika vizazi vyetu. We encounter the breakthrough. Tutakutana na upenyezi. Of the covenant. Wa agano. For our father. Kwa sababu baba yetu. Is a covenant keeping God. Ni Mungu anayetunza agano. He never breaks covenant. Yeye hafunji agano. That's why he said. Niposa akasema. Through Jesus in the book of Matthew. Kupitia Yesu katika kitabu cha Mathayo. He told the disciples. Akawaambia wanafunzi. Go ye out there. Endeni kule nje. Tell them about me. Ambieni kuniusu. Preach the gospel. Hubirini injili. And I will be with you. Na nitakuwa na wewe. Till the end of ages. Hadi mwisho wa dahari. The end of ages is not yet. Mwisho wa dahari haujafika. Our master said. Bwana wetu akasema. He shall be with us. Atakuwa na sisi. Till the end of the age. Hadi mwisho wa dahari. Why should you behave? Kwa nini uwe? Like the age has come. Kama kwamba kizazi kimefika mwisho. Why should you behave? Kwa nini uonekane? Like the age is over. Ni kama kizazi kimefika mwisho. The age is not over. Kizazi hakijafika mwisho. And my Bible says. Na Biblia yangu inasema. He is everlasting. Yeye ni wa milele. From ages to ages. Kutoka kizazi hadi kizazi. I say from ages to ages. Nasema tangu kizazi hadi kizazi. So we can only end in ages. Kwa hivyo tunaweza tukaishia tu katika kizazi. And he is the everlasting. Na yeye ni wa milele. From ages to ages. Kutoka kizazi hadi kizazi. Everlasting to everlasting. Milele hadi milele. Shout a better hallelujah. Sema hallelujah iliyo bora. Sons of the kingdom. Wana
special message. Nina ujumbe maalum. There is a covenant. Kunalo agano. Between your father Abraham. Kati ya baba yako Ibrahimu. And Jehovah Elohim. Na Jehovah Elohim. The creator of the heavens and the earth. Mumba mbingu na nchi. Do not look like you don't have a covenant. Usiwe ni kama huna agano. Walk like you have a covenant. Tembea kama aliye na agano. Talk like you have a covenant. Ongea kama aliye na agano. Sickness may strike. Magonjwa yanaweza kupiga. But there is a covenant of healing. Lakini pana agano la uponyaji. He covenanted. Alifanya agano. That I will be with you. Ya kwamba nitakuwa na wewe. At all times. Nyakati zote. Even in times of sickness. Hata nyakati za magonjwa. The covenant is working. Agano lafanya. Even in the times of battles, hata nyakati za vita, the covenant is working. Agano linafanya kazi. I hear the Spirit say, ninasikia roho akisema, you do not know. Hujui. There are many battles. Kuna vita vingi. I have fought for you. Ambavyo nimekupigania. If I never fought those battles, kama singepigana vita hivyo, you would not be where you are. Usingekuwa ulipo. But without your knowledge, lakini bila wewe kujua, I defeated the enemy of your destiny. Nilimshinda. That's why you are where you are today. Ndio sababu uko ulipo leo. Hear me, beloved of God. Nisikizeni wapendwa wa Mungu. When you are asleep, ukiwa umelala, the covenant is working. Agano linafanya kazi. When you are not aware, wakati hujui, but you know there is Jehovah Elohim. Lakini unajua kuna Jehovah Elohim. There is a covenant with Abraham. Na kuna agano na Ibrahimu. It shall work. Litafanya kazi. I say it shall work. Nasema litafanya kazi. Work for your children. Nitafanyia kazi watoto wako. It shall work for your spouse. Nitafanyia mume mke wako. It shall work for your destiny. Nitafanyia hatima yako kazi. He is Jehovah Elohim. Yeye ni Jehovah Elohim. He has made a covenant. Amefanya agano. He can never break a covenant. Hawezi akavunja agano. Hear me, beloved of God. Nisikizeni mpendwa wa Mungu. After he made a covenant. Baada ya kufanya agano. He said this covenant. Akasema agano hili. Shall be to you and your descendants. Litakuwa kwako na kwa vizazi vyako. Shall be to you and your descendants. Litakuwa kwako na uzao wako. Now where are you now? Sasa wewe uko wapi? You as a father. Wewe kama baba. You have children. Unao watoto. You as a mother. Wewe kama mama. You have children. Unao watoto. So what God is doing with you? Kwa hivyo kile ambacho Mungu kutenda nawe. What God is doing with you? Kile ambacho Mungu anafanya na wewe. He will do it with your children. Atakifanya na watoto wako. And he will do it above your level. Atakifanya zaidi ya kiwango chako. Because it is from one glory. Kwa sababu toka utukufu mmoja. To another glory. Hadi utukufu mwingine. A covenant keeping God. Mungu anayetunza agano. Will ever be faithful. Daima atakuwa mwaminifu. He says, I will establish my covenant. Anasema nitaimarisha agano langu. Between me and you. Kati yangu na wewe. And your descendants. Na uzao wako. After you. In their generations, katika vizazi vyao, and after the generations, na baada ya vizazi, it shall be an everlasting covenant. Litakuwa agano la milele. It shall be an everlasting covenant. Litakuwa agano la milele. Say it shall be an everlasting covenant. Sema litakuwa agano la milele. Everlasting covenant. Agano la milele. So it did not break somewhere on the way. Kwa hivyo alikuvunjikia mahali njiani. It is still standing. Bado limesimama. It is an everlasting covenant. Ni agano la milele. So when people say, kwa hivyo watu wakisema, but you are not a Jew. Ya kwamba wewe si Myahudi. Tell them to all those who belong to Christ. Waambie kwa wale wote ambao ni wa Kristo. They are seed of Abraham. Ni mbegu ya Ibrahimu. And tell them again. Na waambieni tena. To all those that belong to faith. Kwa wote ambao ni wa imani. They are sons of Abraham. Ni wana wa Ibrahimu. You enjoy the blessing of Abraham. Unafurahia baraka za Ibrahimu. You enjoy the covenant of our father. Unafurahia agano la baba yetu. Lift up your good hands in the name of the Lord. Inueni mikono yenu misuri katika jina la Bwana. Shout with me, the covenant keeping God. Kama Mungu anayetunza agano. The covenant keeping God. Mungu anayeweka agano. He is my father. Ndiye baba yangu. He covenanted with my father Abraham.
Alifanya agano na baba yangu Ibrahimu. I share the blessing of my father Abraham. Za baba yangu Ibrahimu. I am blessed because of my father. Nimebarikiwa sababu ya baba yangu. Through Jesus Christ. Kupitia Yesu Kristo. Thank you, Father. Asante baba. For your blessing. Kwa baraka zako. And from today. Na kuanzia leo. Everywhere I go. Kila mahali niendapo. I affect the world. Ninaathiri ulimwengu. I am the salt of the earth. Mimi ni chumvi ya ulimwengu. I am the salt of the earth. Mimi ni chumvi ya ulimwengu. I affect the world. Ninaathiri ulimwengu. Everywhere I go. Kila mahali niendapo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you, Father. Asante baba. Take the glory. Chukua utukufu. And the honor. Na heshima. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Celebrate your victory. Sherekea ushindi.